vile tutajenga hizo dams. Kwa sababu tunataka kutimiza ahadi yetu. Kwanza hizo mbili ya hapa Keni zilikuwa katika mpango yetu ya 2017. Lakini mnajua hapo katikati tulipata matatizo. Kwa sababu wakati ule mtu alikuja, akakuja na fujo, akakuja na BBI, akakuja na rege, ile mpango yetu yote ikapotea. Ndio sababu mnaona hata saa hizi tumesema ya kwamba mambo ya handshake, hakuna handshake tena kwa hii dunia. Maneno ya salamu, hapana. Maneno ya nusu mkate, hapana. Kwa sababu hatutaki kithirani na hatutaki hasara. Tulipata hasara kubwa sana kwa hiyo handshake na hiyo maneno ya nusu mkate. Sini kweli jameni? So tunataka watu wa upinzani waendelee na kazi ya upinzani. Na mimi hata nimewaambia wale watu wa upinzani, sisi hatuna shida na mambo watu ya upinzani, kwa sababu upinzani iko katika katiba ya Kenya na wanafanya majukumu ya ambayo ni ya kikatiba, kusahihisha maneno serikali imefanya, kutangaza mambo kama kuna makosa mahali fulani, kama kuna kona fulani iko na maneno. Na mimi nimewasaidia hata mawaziri hawa, nimesema waende bunge, wasio wanatafuta mawaziri malingine, nimewapelekea mpaka bunge, ulizeni hawa maswali. Siku hizi kule bunge waziri anaenda anaulizwa maswali na wabunge wa upinzani na wabunge wetu. Hata nimewaambia kama wanataka tutengeneze ofisi ya kiongozi wa upinzani pale, tuweke hapo loudspeaker kubwa ili akiamka anatangaza serikali imefanya makosa fulani, serikali haijafanya makosa fulani, serikali imekosea mahali fulani, akule lunch, aamke tena saa 8, aseme serikali. Hatuna shida. We have no problem. Ama namna gani jameni? Si ndio? Ile kitu tumekataa ni vita na fujo na maandamano ya kuharibu mali na maandamano ya kuharibu biashara na ile ya kuchoma lami. Hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Si tunakubaliana jameni? Lakini hii nyingine ya kelele, hii kelele ni sawa tu. Si ndio? Mtu anaongea au sijui nini, hiyo ni sawa. Mtu aongee, there is no problem. Ila hatutaki ni fujo. Na hii makelele tumezoea. Si ndio? Hii kwa hii siasa hata kelele hakuna shida, ni kama tu kanisa. Mahubiri inaendelea, pambio inaendelea, lakini dunia inasonga mbele. So there is no problem. Hakuna shida hapo. Ile hatutaki ni fujo. So nafikiri tumekubaliana hivyo. Tunataka tuendelee katika Kenya ambayo Wakenya wote wameunganika. Na ndio sababu hiyo leo tulikuwa pale, tumefungua ofisi ya chama pale Nyeri.